shukurani kwa wako baba. Heti kukukureta duniani, jena tabu uwende wako mama. Uweze kulipa yake thamani, mwambie mama, asante sana mama. Unashukuru sana wako mama, asante sana mama. Mwambie unashukuru sana mama, unachakumlipa kuzidi upende wake. Kijana kumbuka kuna kama mama yako, alipokelewa papo mama. Lengo mkwe waki mwana, alipokelewa mako mama. Lengo mkwe waki mama. Okay, sika sema kutaki, ondoka zako. Umeachwa, acha kujiriza, rizali shapita wangapi, fanya mambo yako. Ukiachwa, jifunze kuachika. Malao baby, baby, nikinywa maji kwenye gasi na kuona, nimekumisi yeti. Ukiwa mbali roho yangu inagomba. Malao baby, baby, nikinywa maji kwenye gasi na kuona, wewe umenimisi yeti. Ukiwa mbali roho yako inagomba. Acha tupike mastori. Nimepaga wakishezi jamani yaro baby, yaro sweet. Mweza kwa nimepaga wasikiwezi. Okay, kadiku pesiri mama na ome niweza weza. Yetiwe ni tofoti na waome niweza weza. Shamini kupesiri mama na ome niweza weza. Yeti wini tofoti na waome niweza weza. Ona, kibuza kuchisi kitambo, kani kunye mapazi o. Nabuga wanaenda nasika mafuti simu kari yako. Awapendi unaponipenda, wana nitaga mario. Mibario. Oh, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri hivi kadi. Hivyo nadhani kabisa mudi msanii huyu. Mimi naona kabisa kwamba, yani ukisema hindi na msanii huyu, tumshagulie msanii gani? Tumshagulie msanii gani? Yaani wa kuimba naye sasa. Kuimba naye? Hii iweje yani? Sasa sijajua. Afuniko huyo msanii au? Yaani jamaa anajua mpaka na mwezi bwana. Na ukizungumzia mudi msanii umezungumza mwanzilishi wa muziki wa Laza. Sasa ngoja top queen pamoja. Yeye ndio mwanzilishi. Na yeye amekuja kula keki tu au mnawasalimia watu? Keki tu. Ah, amekuja kula keki. Sawa. Mnawasalimia naye? Mnatasalimia. Sawa. Basi tutakwenda dakika zao chache. Mudi msanii kuna nani hapo? Tuambie. Koja nje mwekee mike vizuri mheshimiwa Mudi. Mudi msanii uko na nani? Kipengele kinachofuata tunataka kula keki hapa. Tunakula keki ya side mtoto. Eh bwana uko na nani? Kusoma ujipiga. Ah hapana bwana tuambie bwana na watazamaji. Meneja au? Niko na mama yenu. Mama yetu. Mama. Nashukuru. Mama habari yako mama? Poa mama mzima mama. Mzima. Upo? Wala tawamini kidogo. Kambusu kwanza. Ndo hivyo hivyo. We gosoboy angalia sidi. Chum kidogo. Gosoboy. Selebanda. Mwangalieni anapopigwa busu. Kapige busu la nshia. Mbige tarachafu tu kidogo. Mana kipati ya rugwe mwana. Ndo ukina sidi. Shambiki zetu sisi ya watakagi mama metio. Uwogo uwogo ataki. Mama simama kampige busu. Tu. Hata hapo hapo unamsogelea tu. Sogea. Msogelea. Mama huyu ananyanya. Naye Mudi sogeza basi kisura chako Mudi. Moja. Mashabiki wa kibali cha Uruguay sisi tunawafahamu wenyewe. Simama. Mfate. Meneja Pablo amesema atakuona huko. Mama. Mama huyo. Mama. Mudi sogea wewe unalimu. Mpe macho mama. Bwana safi sana, tunamuita nani? Tunamuita nani? AK nani? Mama nani? Unataka nilimwe ushambie mama? Ngoja mama Mudi. Mtu mkubwa anaonekana huyo. Sawa, anaelewa. Sasa labda ana AK yake mtaani wanamfahamu. Nini ndo maana Mudi? Kidevu ndo Mudi, mbona Mudi mwenyewe mkali? Sema mama yako. Mudi. Mudi. Kaju bwana huyu. Mudi, mama yetu anashughulika na shughuli gani? Mjini hapa, mtu mkubwa anaonekana. Ukimwona tu haraka haraka madhabu nini? Tutamvua. Watu anza tupo hapa. Bwana safi, Mudi nasikia una jambo lako vile vile.
Ya na jambo langu tarehe 8 itakuwa ni Jumanne, itakuwa Buza kwenye uwanja nyumbani. Alikuwa anashughulika zaidi kuomba uwanja gani? Kidevu. Uwanja gani huo? Ngoja kwanza umsikia. Umsikia Budi? Eh. Unapendeza nini ndugu yangu? Ah, Kidevu MC wake kasema. Sawa. Sawa. Nishakubali mimi nitakataa kwako tena. Ah, sasa Mudi. Na binadamu wewe. Ah, mimi hamna. Bure tu anakuja bure tu alipe. Limeshaisha. Bure tu. Limeshaisha. Mimi Mudi mimi sikupingi. Bure sisha sana mzee. Eh, bwana safi sana sana. Nani ni wapi? Eh, ni wapi? Nani itakuwa ni Buza? Ni da safari ya zamani. Okay. Pale pale Buza kwa leo. Ambapo tulikuwa tunakula keki pale Kibati. Yeah, yeah. Okay. Ah, ile da safari. Okay. Ya zamani. Fanya pale tulikuwa na wasanii wengi, Msomari, Mtadi na watu wengi kiaisha. Tutakuwa tuko wengi sana kina Buda Zone. Okay. Ni mchanganyiko ambao wengine pia kusema tuweke listi kubwa. Foto kaika bango linakuwa. Sawa. Mudi msanii ni msanii mkubwa sana. Eh. Asiyekujua. Na wala hakuna asiyekujua. Watu wanakufahamu. Yeye ndo msanii wa kuanzisha. Anaanzisha Laza. Yeye ndo kaanzisha muziki. Wewe ndo msanii wa kwanza kuanzisha Laza. Muziki wa Laza. Tena muziki wa Laza. Sasa jambo hilo ni kubwa sana. Ndio. Hilo jambo litahusu nini? Ah, ile ni birthday yangu, ni siku ya kuzaliwa, ni kumbukumbu tuseme ya siku ya kuzaliwa. Nitaanza kufanyia Buza kwa sababu ni sehemu ambayo nimekulia, kwa sababu mimi nimezaliwa Tandika lakini nimekulia Buza. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kutaka kufanyia kwa sababu kule ndio ambapo nimekulia, support kubwa ipo. Ipo kule. Kwa hiyo si vizuri kuweka sehemu tofauti na kule kwa sababu watu wengi ambao wanaoni support wengi ni wapo kule. Kule Temeke huko. Eh, tengeneza kwanza nyumbani. Kwa keki ya Temeke. Alafu maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo hapo tutaangalia wapi pa kufanyia afterparty, tutashiriki. Watu wanategemea, watu wanajua kwamba birthday boy ataimba kidogo tu. Sasa siku hiyo Mudi anaimba masaa mawili. Masaa 13. Mudi msanii, leo hatuna nyimbo mpya uliotuletea. Ah, leo na wimbo mpya, audio na video. Kabisa. Producer nani? Sasa ukiuza producer uliza na director pia. Kuna producer baba yangu. Director. Njomba. Njomba. Director cha Njomba mama. Amna director cha Mus. Producer baba yangu. Sawa, baba yake Side ndio producer. Ngoja hilo, ngoja hilo kwa jipe inaitwaje? Kafia ghetto. Ah, kabisa ni. Sawa. Hatuna time, hatuna muda mrefu sana. Kwa hiyo tunabidi tule keki na tukiangalia muda hapo. Sasa tunasikiliza Kopo Jipya na tunaangalia video. Sasa sikiliza. Kipindi ambacho tunasikiliza Kopo Jipya, Mudi yake angeambia kabisa. Wanampata vipi? Wanataja alafu baada ya hapo tuje kwa mama la mama. Okay. Baada ya hapo Side mtu hatari. Kipindi anakuja hapa, mimi ningependa kwamba Mudi amuimbie. Kuna kanyimbo fulani likapita hapa kidogo. Kabla ya. Sawa, Mudi. Tunakupata vipi kwenye mitandao yako? Mitandao ya kijamii natumia Mudi msanii. Okay, kote unaandika Mudi msanii. Maokoto sasa. Kwa wale ambao wanataka kukualika show, wanaohitaji kufanya featuring, mtu anahitaji katika masuala ya show, anicheki tu yani kupitia mitandao ya kijamii. Unaandika kwa sasa hivi tu utajiana manamba hapa. Atakuwa hapa toshi mbona mengi na masuala. And some tena. Chat ima. Ngumi zia. Utasia tu baby Mudi kama baby Mudi wewe. Mama la mama. Alafu mimi nafumjua mama la mama, yani akiona akikushika simu tu. Mama la mama, sauti yako basi hata tukusikie. Eti mambo poa, mzima. Neno moja kwa Mudi msanii. Nampenda. Ongeza neno la pili. Umeitwa. Ongeza neno la pili. Siku hiyo birthday yake tarehe 8 itakuwaje? Utafanya nini? Yani kutakuwa na surprise nyingi. Kwa hiyo watu wasikose tu. Jamani, msikose. Tarehe ngapi? Tarehe 8. Wapi hapo? Baba, da safari pake azuri. Ah, Mudi huyo hapo jamani. Mudi huyo. Huyo hapo. Twende kwa stage. Twende kwa stage. Na mama usimame naye hapo mcheze. Mtupe burudani. Jamani, ngoma inatambulishwa hapa, inaitwa Kafia Ghetto. Lakini pia Kafia Ghetto. Kumbe kesi. Kafia Ghetto. Alafu pia ina video tayari. Kumbe nyimbo zake. Sasa katika upande wa audio ni Side mtoto. Chamos kwenye video. Hatari. Mtoto wa Biju. Twende twende Side mtoto. Kazaliwa jamani. DJ Suma Wila Agua Nitaweleza nini jamani, Kafia Ghetto. Inani atanielewa Kafia Ghetto. Nitaweleza nini jamani, Kafia Ghetto.
shetani alipita na ye. Nitawelezani ni jamani kafia ghetto. Na hivi nani atanielewa kafia ghetto. Nitawelezani ni jamani kafia ghetto. Na hivi nani atanielewa kafia ghetto. Eti nasuma lolila Denise mkane Eti chami Wangu hauna baya Nadele bawa mkowa jeifea Zide mtu atari basi pinya tuone Mare, unajua mudi wewe Wewe uwezekani Wewe uwezekani Se ujamaa huyu Hata bwana ngoja Kwa kweli mimi nitasubiri tu kwamba birthday yangu Yaani nabidi mudi bwana utaniimbia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Eh. Mimi nakwambia kweli. Sasa, Sidem Totari. Sidem Totari weka biti. Njoo katikati hapa kipindi unakata keki unaimbiwa na mudi msanii. Eh, muhimu. Mtoto wako? Eh, mtoto wake huyo. Eh. Njoo imbiwe na mtoto wako. Wewe si baba? Njoo imbiwe na mtoto wako Mudi msanii. Jamani mitandao ya kijamii kote andika Mudi msanii. Bas. Eh. Unakuwa umemaliza. Unakuwa umemaliza pale. Yeah. Follow. Keki inaandaliwa. Nenda pale ka subscribe pale. Bas mwachie Side. Side tuone kazi. Side weka biti njoo hapa. Mtoto kazaliwa leo. Weka biti Side. Weka biti. Haya. Mudi na Bosman. Mudi na Bosman pale. Mudi msanii pale katikati. Alafu naomba mwelekee kwangu. Msikizeni MC kazi yake umaharusi harusi lili kulichake. Rudi nyuma Mudi. Kazi yake. Mudi rudi nyuma tena. Rudi nyuma tena bado. Unaweza ukatunza Side. Bado rudi nyuma tena. Bado Mudi rudi nyuma. Nenda katikati pale. Rudi nyuma katikati. Sasa naomba Mudi muimbie. Muimbie vizuri kabisa.
Kupe siri daddy la ulidi weza weza Nite kwanza wene topo kina wao nadi weza weza Si unajiwa kiwaza kuchesi kitambo Yani kwenye mapezi o Napuge wanaenda nasika mafundi simu kari yako Awapidi unapo nipenda wane nitake mario Ni mario Nite kwanza si unajiwa Nilipata shida kwenye mapenzi yangu msikujali Yani kwa chuchi ote miniko tayari Chamini kupe siri baba lao Meni weza weza Yeti weni topo tina wao Meni weza weza Nasima oo mama udugu Nakufa nawe udugu Wewe hujakuwa mwanakeke. Wewe mimi ndo nimekuwa mweza mwanakeke. Hede na ugiki hapa. Kaju. Nisusie. Kaju. Eh bana kwanza side mtotari hongera sana kwa kuzaliwa. Lakini pia shukrani za dhati ziende kwa mama yake mzazi. Side mtotari. Anaitwa nani? Binju. Hongera sana kwa kumzaa mtoto wao side mtotari. Na kumlea vizuri. Baba yake side mtotari. Lakini baba yake mlezi. Madam Music hongera sana kwa kukuza. Sawa. Kidevu cha kuko. Madam Music amekuza. Sawa. Amekuza. Tunaendelea kukuza maana side azidi kunenepa kila siku zinavyozidi. Anaitwa Top Queen AK. Kaja kula keki tu Top Queen jamani. Hatari sana. Eh bwana safi sana. So tunakumbusha kwamba kibao cha Uruguay siku ya Jumaa na Jumamosi kuanzia saa 3 ndio mpaka mishale kama hii. Yeah. Na vile sisi tuna support vipaji vya aina zote ambavyo vinahusiana na muziki wa singeli, producer, DJ, msanii, director, video vixen, pamoja na watu wa blog, pamoja na watu wa muziki ya Kiswahili, matarumbeti, taarabu, wote tuko pamoja nao. Sisi ni Waswahili ambao watuachi asili yetu. Kwenye mitandao ya kijamii unaandika tu kibati cha Uruguay. Alafu pia hakikisha kwamba una subscribe pale. Yeah. Na nakumbusha unaweza ukaingia sasa ukapiga namba hii 0694 262715 0694 262715 0694 262715. Huyu anaitwa Special Supplier. Kama unataka nyimbo yako iwekwe kwenye mitandao ya kijamii, wewe ni msanii, basi unaweza ukapiga namba hiyo, inakuwa unyama. Vile vile tunawakumbusha vyema kabisa. Ndio. Wewe producer na director ma video vika. Mjue kuwa mnafanya biashara na biashara inahitaji matangazo na promo. Yeah. Njoeni kibati cha Uruguay mpate interview ambazo zitawawezesha kupata wasanii zaidi na kuja kurekodi audio zao pamoja na kushoot video zao. Haraka haraka hakikisha unapiga manager chacha kupitia namba 0688 14 7887 ama 0653 32 36 77. Watu wanaendelea kula keki mmoja mmoja, tunaona kabisa side mtu hatari amezaliwa leo, kwa hiyo amezaliwa upya. Mungu amjalie maisha mazuri, kazi njema na maisha marefu. Lakini pia side mtu hatari kwa sababu kazaliwa leo. Lakini pia Mudi msanii tarehe 8 tunakutana pale. Zamani ilikuwa ni Dar safari pale. Sawa, nadhani siku tutakula tena keki mbili. Keki mbili sasa. Somba. Tutakula keki kutoka kwa side tena. Maneno machache kwa niaba mashabiki yako. Mashabiki zako tumezamaliza, si ndio? Yeah. Mimi maneno yangu ni yale yale tu, nawapenda sana. Ngine kwamba napenda sana sisi yao kwa sababu bila wao siwezi kuwa mimi. Tuendeleeni kusupportiana kwa sababu nikiwa nakusaidia kuniambia yani wasichoke. Kwa sababu mimi ni binadamu sijakamilika. Kila mtu ana madhaifu yake. Kwa hiyo ni kwamba usisite kuniambia eti kwa sababu Dani Mudi msanii atamind hapana. Hatujenge tunabomoa. Kwa hiyo kikubwa ni hicho tu. Basi sana side mtoto naomba tuzushie kidogo Mudi msanii. Tunasema tafla mtu, lakini pia ni kijana ambaye sauti yake sijajua nani mwenye sauti kama hii. Hakuna. Haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea. Yeah. Shirikizie Mudi msanii side. Naam. Bye. Bye. Mungu akubariki. Ile umemtunza side peke yake. Kaji unaona wewe. Mimi nina na kweli umemtunza. Kwani sisi ni mapacha zake. Acha tutunze sasa. Sisi ni side. Side usiende side. Penzi kitutunze. Wewe upacha gani? Wewe ni upacha wa kinafiki. Twende tu. Ah, upacha wa kinafiki. Shemeji onyesha upendo. Onyesha. Voice killer. Vision boy.
Asante sana kibali cha Rugwe, pia tunawapenda sana wadau wetu, lakini pia popote pale ulipo, ijalishi uko wapi, kama unasikiza 92.9 Magic FM, lakini pia Rock City Mwanza tunapatikana kupitia masafa mbali kabisa 101.7, lakini pia ukienda upande wa Dodoma tunapatikana kupitia 93.3, upande wa Arusha na Moshi, Manyara kwa jumla tunapatikana kupitia 93.6. Bwana, kwa heshima taadhima tunasema kwamba kwa niaba ya Africa Media Group tunasema tunashukuru sana wadau wetu, wadau wa dhati, tunashukuru watazamaji wazuri kabisa wa kibati cha Uruguay, yeah. Lakini pia endelea pia kufuatilia vipindi vinavyoendelea, yeah, vinavyofuata na vile vile tunatoa shukrani za dhati kwa Double Kiki, kwa Double Ken Spirit, tunazungumzia Boss Kibo, Papa Kibo, wewe Papa Kibo na Boss Christopher, pamoja na Boss Christopher, tunashukuru sana ndugu zangu. Lakini pia Mada Music, pia hongera kwako producer matata sana, producer ambaye huna mfano, ndio bana. Africa Media Group ndio hapa tunasema asanteni sana, tunawashukuru sana, hongereni.